Tatizo la watoto wadogo kubakwa kulawitiwa ni janga imefichuka. Mzungu aliyehukumiwa jela miaka 26 atorokea nchini Tanzania. Baba yake magereza kujipanga soko la viatu Afrika Mashariki, maagizo 9 ya JPM kwa wafanyabiashara, sababu za EAC kujikita miundombinu ya kisiasa. Fungwa kusomeshwa biashara darasani, Magufuli aanika Wasafi 8 sukari. Lowassa aikubali hoja ya Mkapa. Hilo ni gazeti la Nipashe. JPM, baadhi ya wateule wangu hawajanielewa. Majaliwa atoa maagizo kwa mawaziri nchi 9. Askari mstaafu hahukumiwa kunyongwa. Hilo ni gazeti la gazeti la Mtanzania. Watu 11 waugua dengue da, ukweli mchungu. Uchimbaji Tanzanite njia panda. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tanzania Daima, wafanyabiashara waishtaki TRA kwa JPM. Lowassa amshukia Mkapa. Mwanafunzi aliyetekwa ni sarakasi tupu. Sporti, Yanga yatikisa na mbinu mpya. Luanda Mila atoa onyo kwa Waarabu. Pogba atema sumu kikosini. Hilo ni gazeti la Mwanasporti. The Citizen, government opens new chapter. Citizen. Michezo, sitavumilia wezi TFF. Hiyo ni kauli ya Kalia. APR asila zote kwenye ligi. Michezo, Uhuru Michezo, Taifa Stars posho mlima, Boko Okui waibipu Yanga. Kalia atema cheche. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tanzania Daima Michezo, Stars ya paa bila Boko ulimwengu. Simba ya pania pointi 30. Kalia kupiga dili marufuku TFF. Luka kutimkia Manchester United. Yanga yatafuta dawa kimataifa. Zeti la Mwanaspoti, Barcelona yakaribia kumnasa David. Mourinho kupiga chini mastaa 10 Old Trafford. Kocha Simba aifuata Yanga. Simba yawafanyia supplies wachezaji. Township yawataja aliyeivuruga Yanga. Tatizo la watoto wadogo kubakwa kulawitiwa ni janga imefichuka. Mzungu aliyehukumiwa miaka 26 jela atorokea Tanzania.